Okay, katika episodi hii tutaenda kujifunza jinsi ya kudownload apps katika PC yako. Kuna njia ya kutumia hii hapa Microsoft Store, lakini pia unaweza kutumia web browser kudownload apps zozote ambazo unazitaka. Na utofauti ni nini? Ukitumia App Store utadownload app directory katika PC yako, lakini ukitumia web browser utadownload setup ambayo unaweza kuja kuinstall katika PC yako kama app. Tutaenda kuanza na kudownload app kutumia Microsoft Store, ambao ukifungua itakuwa na muonekano kama huu, ambapo hii ni home inayokuonyesha trending apps na trending games, lakini unaweza kaenda kwenye tab ya apps moja kwa moja, tab ya game na tab zingine hadi huku chini, ambayo inakuonyesha vile vitu ambavyo umeweza kuvidownload. Na ukitaka kudownload unaweza kubonyeza tu hapa, lakini pia unaweza kaja hapa juu ukasearch ile app ambayo unaitaka, mfano labda ChatGPT app, ukabonyeza na ukibonyeza itafunguka kama hivi, ambapo hapo pembeni itakupa tena recommended apps ambazo unaweza kuzidownload. Sasa ili kuweza kudownload utabonyeza tu hichi hapa get, na katika apps yoyote ile utaweza kubonyeza tu get hapo, na hapo tayari itaenda kuanza kudownload. Na hata kama ni app maybe ya kununua, ukishabonyeza hapo get itakuletea zile options zote za kuweza kupurchase na vitu vingine. Na utakapoibonyeza hapo, ukija kwenye downloads hapa utaweza kuiona app yako iko hapa ikiendelea kudownload, na app zingine ambazo ushawahi kuzidownload ziko huku, ambapo sasa ukitaka kucheck for update unaweza kubonyeza hapa na uka-update all, vyote vinaweza ukavi-update. Kama tunavyoona tayari app yetu isha downloadika hapo, na unaweza kubonyeza open hapa na ikaenda kufunguka. Na kama unavyoona tayari app yetu isha downloadika hapa na imeshakuwa katika PC yetu, na unaweza kuanza kuinteract nayo. Unaweza kaweka pia hata an icon sehemu yoyote, ni kutokana sana wewe ambavyo unataka. Sasa tutaenda kwenye njia ya pili na tutaenda kuangalia namna ya kudownload app unapotumia web browser. Sasa ili kudownload app kutumia web browser, kwanza utaenda hapa utaandika app yako unayotaka kudownload mfano, na ukishaandika utabonyeza enter, na itakuletea sources mbalimbali na website mbalimbali ambazo unaweza kuidownload hiyo app ambayo unaitaka. Sasa kumbuka, apps zinazokuja hapa ni apps nyingi na ni tofauti. Ni vizuri ukaenda kuiangalia kwenye ile preview ya ile website yenyewe kama ni website ya ile app. Lakini kama ikiwa ni tofauti, mfano kama hizo huku zingine unaweza kudownload, lakini kuna vitu vingine ambavyo naweza zikavileta vikawa ni shida. Kwa sasa ni vizuri wewe kwenda kuiangalia ile website ambayo kama ni ya ile app yenyewe unataka kudownload. Na ukishaibonyeza hapo, itakapofunguka itakuwa kama hivi website yenyewe, lakini kuna website zingine ambapo ikifunguka hapa juu kutakuwa kuna tab ya download ambayo unaweza ukaenda kudownload kupitia huko. Sasa sisi tutaenda tu kubonyeza hapa download Firefox, na ukishabonyeza tu hapo tayari ukiangalia hapa juu kuna hii exe ambayo imeweza kubi installed. Kuna website nyingine itaenda kuuliza kama uko kwenye Windows, labda kwenye Linux au kwenye Mac, unaweza ka download ukachagua ya kwako, lakini sana sana waga ina detect moja kwa moja na inaenda kudownload moja kwa moja. Na ukisha download kitakachoenda kudownloadika itakuwa ni .exe ambayo hii ni setup. Utaenda kuifungua, ambayo sasa hiyo ndio inatumika kuinstall ile app katika PC yako. Na kama unavyoona tayari nimebonyeza ile exe imeanza kuinstall, lakini kuna apps zingine inawezekana hii setup ya kuinstall ipo ya tofauti, lakini nyingi zinakuwa zinafanana. Ukishabonyeza ile exe itaenda kuinstall katika PC, au inaweza kudownload vitu kadhaa katika PC ili kusudi sasa kukaa ndani ya PC. Kwa hiyo tofauti wa huku na download app inaenda moja kwa moja bila kupata exe ambayo unaweza kuinstall, lakini katika web browser una download exe file ambayo sasa unaweza kaja ukibonyeza kuinstall itaanza sasa kuinstall vitu vyake katika PC yako. Na uzuri wa kudownloadia huku ni nini? Unapo download kupitia web browser, ukienda katika downloads hapa utakutana na ile installer ya hiyo app yako ambayo umeweza kuichagua, na unaweza ukaicopy installer ukaipeleka katika PC nyingine na ukaweza ukainstall na ile app kama ulivyo install huku bila hata internet. Sasa
tutaenda kufungua. Kama unavyoona tumeisha download app yetu na imeweza kutupa hapa prompt ya continue, so save and continue. Na kama unavyoona tayari tumeshapata app yetu kama hivi, na unaweza ukaitumia katika PC yako vyovyote vile ambavyo unataka. So kama unavyoona, ili ku recap vile ambavyo tumeweza kuifanya, tuliweza kudownload ChatGPT ambayo ni hii hapa, tulidownload kupitia Microsoft Store, lakini pia tumeweza kudownload Firefox. Hii hapa tumeweza kuidownload kutumia web browser. So ni juu yako sasa kuweza kuchagua ile sehemu ambayo unapenda kuitumia katika kudownload, ila kama ukitaka fast and convenience unaweza kutumia Microsoft Store, lakini ukitaka vitu zaidi kuna apps zingine ambazo zinaweza ziwe katika Microsoft Store, ndipo utaweza kuzipata kutumia web browser.